enyi wana wa Adam alayhi salam, enyi watoto wa Adam, bani Adam, enyi watoto wa Adam, wana wa Adam, sisi sasa vizazi vya Adam alayhi salam. Qad anzalna alaykum libasan, hakika tumekwisha wateremshieni mavazi, nguo, nguo ambayo kazi yake yuwari sawatikum, kazi ya nguo na madhumuni na lengo la nguo ni kuziba na kuficha uchi na tupu ya mwanadamu. Yuwari sawatikum, sawa ni uchi na tupu ya mwanadamu, inaitwa sawa. Kazi ya nguo ni kuficha uchi. Kwa hivyo pale unapomwona mwanadamu amevaa nguo lakini uchi wake au sehemu ya uchi wake bado iko wazi, ni kwamba hajavaa nguo, kwa sababu Qur'ani inasema kazi ya nguo ni kuficha uchi wa mwanadamu. Tumeelewana vizuri ikhwan? Tumefahamiana sawa sawa vizuri? Sababu wako baadhi ya wanadamu, hii aya bado haijaeleweka kwa baadhi ya wanadamu, pengine hata baadhi ya Waislamu, akavaa nguo ambayo nguo ile ameivaa lakini yeye bado yuko uchi kiasi fulani. Mume au mke kutokamana na athari ya mambo ya kimagharibi, mawazo ya kimagharibi, utamaduni wa kimagharibi, utamaduni wa watu wasiokuwa Waislamu, tukaletewa sisi Waislamu tukaanza kuiga. Waislamu wakaiga kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, wa in dakhalu juhra dhabbin la dakhaltumu, hata wakiingia katika tundu ya mnyama yule aliyemtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhab, watu kadhalika watawafuata huko watu walikokwenda. Al-Yahud wa Nasara, qala faman, Wayahudi na Manasara. Ilikuja wakati pengine mpaka leo au labda ilipungua kidogo, watoto wa kiume waliletewa fikra na mawazo ya kuvaa nguo ambayo huwa inateremka kidogo katika suruali, lakini huteremka kidogo katika mwili wake, ikawa sehemu ya nguo yake ya ndani inaonekana, na ile sehemu ya ndani ya nguo pengine labda ikiwa imeshuka, uchi wake unakuwa umeonekana. Suruali kama hiyo inaitwa negative 3. Negative, inavaliwa negative 3. Maana ile suruali inavaliwa inashuka paka 0, kisha inashuka chini ya 0 inakuwa negative. Waislamu wakaiga, wakavaa suruali kama zile. Ndipo sasa hatari yake ni pale yule kijana anaposwali. Sasa anaposwali kijana kama ile, unaona uchi unadhihiri, uchi wa Muislamu unadhihiri wakati anaposwali. Pana cha swala tena hapo ikhwan. Hamna swala kwa sababu kuna sharti ya swala ambayo imeanguka, sharti nzito ambayo ni satru al-awra. Hamna swala. Na ndio maana Waislamu mara nyingi wanahimizwa masala ya kuswali na suruali na t-shirt. Suruali na t-shirt, uwe mwangalifu ile t-shirt inafika wapi. T-shirt inafika wapi? Kwa sababu mara nyingi Muislamu ambaye amevaa t-shirt au shati ambalo ni fupi akirukuu au akisujudu, sehemu ya uchi wa nyuma unaonesha. Haya ni masala ambayo yako wazi, wala hakuna haja ya kuyazungumza kwa ndani.